Shoga angu moja tumpe hata 5000. Nini? Ngoja mimi nimpe. Sasa unajua. Mimi chatotoka miguu. Ninachotoa kidogo. Unajua. Mbaba asante. Epa nina. Nini? Wewe mbona umenipa mjusi kasi? Unaibia watu pesa wewe baba. Una aibu. Kwa hiyo tukuitie polisi. Aibu nikutia vyenye. Halafu wewe unofara wako siku kama yake siku nyingine. Hivi kumbe ni hapo mafara. Ah, ufara mwenyewe. Mwizi huyo. Babako Hamdala ndo kakutuma. Mabwabwa tu nyie. Kwanza nishazipiga nyingi tu hapa. Ya? Kana nichapa mkia. Weka sasa na nila futa live bila chunga. Wewe mwantumu. Akambwa mikatwa wapi? Kama nyie. Kana nila futa. Kana nila live bila chunga. Wala hakana hii. Mimi wangu usinifokee. Hapo kambua alikaleta Hamdala. Sasa mwambie aje achukue takataka yake. Tajiri, mimi siwezi vitu fake. Unaona kitu kilivyo kwa ngangali. Test imenia mimi nichape konde. Angalia. Tajiri kavunja hii. Mmm. Ndio njika tena. Halo konde kama unapigana na mwakinyo afiki yangu tajiri kweli? Hanga pale tena umetesti ya utena. No, makweli kweli ya fikia angu. Viewers, apologize, I'm continue. Hongere ni jamani ya mtumu, ndoa ikawe baraka kwenu. Haso, umeoa. Unaibi. Mtumu mwache, mimi chumutala. Mwachie, mwachie. Unataka kunyali ya juu. Mtu sikani kumbatia upendo. Upendo wa nyoka, mwache. Mtumu ya Hamdala. Ala kwa ume pata mpunye eto mjomba hafi, ume uwa. Tuente, na hapa siku ya choo tunakuja kwa tana, ila kama tuna akili. Kama na hai. Na nina teki chombo lime chomoze. Nukida ya njomba uyutumbo. Oya kama vipi tubadilishe nizi ngao. Halo kweli tubadilishe. Eh ila kwa hili. Tutakuja tunganduliwe makofi hapa. Oh. Haya. Viewers. Leo nina hamu ya kuonyesha mazinda umbwe live bila chenga. Tazameni chupa inavunja. Hata tena. Hala we. Unifonyoka bahati mbaya. Nibaki kidogo nikuje pole na soba. Sasa mdogo wangu ndio bosi mimi nda sina. Kwa hiyo bosi tenzi taingia. Oh, tumekuelewa bosi wangu. Eh, oh baka subili hivi. Mda ndo sina kabisa. Hey, ichape huku. Iweke huku. Ya babu shuka shuka. Kwanye mazingira kutuwa, wei! Kwani uli akili zake zimeheduka, eh? Mbona nzima tule, tena jamaa fundi nzuri sana wa magari ni jamaa. Kwani anaitwa nani? Kwiki. Ha? Anaitwa Kwiki Autofixi. Ha, basi. Ipanyu anagopatikana. Enda kunchondoa uko uko. Viewers, apologize, I'm continue. Mwata kwa uko nyuma. Mzee zangu wei. Mzee moshi vuta. Jamani mimi takaji ya nyumbani kwa natumbo na mwina. Wee mzee moshi. Yofisha mefikaje uko mpulejini. Toba.